Okay, so tuone namna ya kuupload faili la Microsoft Excel kwenda kwenye MySQL database. Hili ni faili la Microsoft Excel na hizi ni data ambazo zipo kwenye database ya MySQL. So ukiangalia hizi data zimetoka kwenye faili hili hapa la Microsoft Excel. Of course unaliupload tu kulileta hapa kwenye database ya MySQL. So ukiangalia columns hizi, kuna column ya location, state, region na nyinginezo, ndio hizi ambazo zinaonekana hapa kwenye faili la Microsoft Excel. So kuna step za kufuata unapotaka kuupload faili la Microsoft Excel kwenda kwenye database ya MySQL. Kuna steps za kufuata, afu hizi steps ni muhimu sana. Step ya kwanza, lazima uwe na faili lenyewe. So prepare CSV file. So ili file nataka ulisave file extension kama CSV. So nitakuja hapa, nitabonyeza kwenye file hapo, kisha nitakuja kubonyeza save as, kisha nitasave katika desktop hapo. Okay, so nitasave ili file kama CSV file extension. So nikiangalia file extension ya CSV ni hii. So nachagua comma delimited hii hapo, hii hapa comma delimited, na select basically ninaisave hapa katika desktop. Okay, so na click okay na click yes. So hapo nitakuwa nimesha save tayari ili faili langu la Microsoft Excel kwenda kwenye format ambayo inakubalika kwenye kuupload kwenye database ya MySQL. Inahitajia extension iwe ni CSV. Okay, so hili nali close, so don't save. So okay, so nafungua lile file ambalo nimelisave kama CSV, ambalo ni kuja kwenye desktop hapa, ni hili hapa. So nitalifungua hilo file la CSV. So ni hili hapa file la CSV. So step inayofuata, transform data, kwa sababu unapo upload file hizi data unapozi upload kuja hapa kwenye database ya MySQL, hii database ina constraints zake. Kuna data type na kuna data size kwenye database ya MySQL. So ukiangalia, hii ni software nyingine na hii ni software tofauti. Kwa lazima hizi data uziweke katika hali ambayo kwamba zitakubalika kwenye database ya MySQL. Okay? So ukiangalia kama hii police hizi ni data ambazo ukiziangalia hizi ni namba. Kwa lazima uzitransform hizi data ili zikienda kwenye MySQL hizi data ziwe ni integer au ziwe ni float. Otherwise ukiacha tu hivi hizi data zikienda kwenye database ya MySQL zitahesabika kama ni string. Na zikiwa kama string hautaweza kufanya manipulation yoyote. Hautaweza kutumia zile functions kama count, sum na nini, hutaweza kutumia, kwa sababu kutafuta summation ni lazima data ziwe ni number. Kwa hiyo ukizi upload hivi zitaenda kama text, hutaweza kutafuta summation, hutaweza kutumia function ya sum. Kuna column hii ya date, unaona zinaonekana hapa ni date. Hizi ni format ya date, lakini ukiangalia date ni format ambayo haikubaliki kwenye database ya MySQL. So lazima i-transform na hii iwe katika date. Pia ukiangalia katika hizi data ambazo ni viwango vya fedha vimetenganishwa kwa kuweka koma. So hizi koma kwenye database ya MySQL hazikubaliki. Itazitambua kama hizi ni string au text, haitazitambua kama hizi ni double au float data type. Kwa hiyo itatambua hizi ni text. Kwa maana hiyo sasa hutakuja kuwa na uwezo wa kutafuta summation, kutafuta minimal value au maximum value kutoka katika hizi data, kwa sababu kule kwenye MySQL zitaonekana kama vile ni text, sio viwango vya fedha. So tunaanza kuzitransform. So nita select column ya police na hakikisha zote hizi ni namba, kusiwe na row hapa ambayo imeingiza so unahakikisha kwamba data zote zina common format. Kutransform data maana yake ziwe katika common format ambayo ikienda kwenye system nyingine kule zitakubalika, ndio inaitwa transformation. So nita select column ya police. Of course nime select hapo, nita right click then nita click what, format cells. Hii hapa format cells. Okay, so nita click format cells. So kwa sasa inaonekana format ni general. Ukisema general maana yake yenyewe inazitambua kama text. Kwa hiyo nitasema hii ni nini, ni number. Alafu nitatoa hizi decimal places, kwa sababu kwenye database decimal places sometimes zikazingua. So natoa hizi decimal places na remove decimal places. Okay, so kama kuna separator imewekwa tiki hapo, hii separator natoa tiki, inakuwa namna hii. By then na click okay. So now hizi sasa hivi no longer kuwa ni text, hizi zitakuwa ni number. Okay, so naenda katika expire date. Hizi ni date na
MySQL inakubali format ifuatayo ya date. Date inaanzia na year, inaanza year, inakuja ni month, inakuja ni date. So hii ni format ambayo inakubalika kwenye MySQL. So maana yake hapa kwenye hii data zangu za kwenye Microsoft Excel nita select hii column ambayo ina date. Okay? Nita right click, by then nita click format cells. Okay? Nitakuja kwenye date, nikiklik date utakuja kuona kwamba format inayoonekana sasa hivi ni format ambayo ni hii hapa, ndio current ambayo ipo. So nitakuja kubonyeza custom. Okay? Nitakuja kutype hapa custom ambayo naitaka. So year y zinakuwa ni 4/month/date. Hiyo ndio format inayokubalika kwenye MySQL. So nikiklik okay, utaona format kule imefanya nini? Imechange. Format imebadilika. Okay. So nakuja kwenye data hizi hapa ambazo zina viwango fulani vya fedha. Hizi ni data ambazo zina viwango vya fedha. Of course nita select, nita click format cells. Okay? Kama una data za namna hiyo, hakikisha unaziformat. Nitakuja kwenye nitaziformat kuwa katika namba. Decimal places nitaondoa. Umeona, nitaweka 0. Afu kama kulikuwa na separator hapa, separator maana yake ni hii tick. Hii separator naiondoa, kisha na click okay. Umeona hizi data zilivyo sasa hivi zimeondolewa zile separator. Afu by then nitakuja katika files and save changes. Hapo nisha save changes. Okay? So nitakuja kwenye database ya MySQL ambayo ni hii. Hii of course nilitumia kwa ajili ya kuonyeshea table. Of course na delete na drop. Okay? Sha drop. So na select database ambayo ninataka kuupload hiyo table. Of course na database ambayo hii hapa for example, au unaweza ka click new katengeneza a new database. Database for example, database yangu inaitwa demo, by then na click create. Okay? So database ya demo imeshakuwa created na click kuiselect. Nakuja kubonyeza hapa kwenye import. Okay? So na click, nakuja kuchagua format, nachagua ile nini, format ya CSV, ile file yetu ya CSV ambayo tumelisave. Okay? So nakuja hapa nachagua separator, column separated with, of course unaweka hiyo comma. Okay? Then nakuja hapa naweka tick hapa, the first line contain header. Hapa nahakikisha nimeweka tick. Usipoweka tick hapa MySQL utaweka yenyewe majina ya column. Of course unaweka tick. By then nakuja hapa na browse. Okay? Na browse kwenye desktop. File langu la CSV of course ni hili, na click kuliselect. Nakuja hapa na click go. Okay? Tayari hizi hapa hii file langu. So nikijust kuclick, kwa data zangu ni hizi zimekuja hapa. Kwa kuna hii police, expire date, location, state, region, insurance value, construction, hizo hapo ambazo ndo hizi hapa, police, expire date na nini. Umeona? Sasa steps, tulikuwa kwenye step hii hapa, transform data. Tumesha transform, kisha tukatransform columns, tuka-upload. Ndio hapo tumesha upload. Ukisha upload kwenye MySQL unazitransform tena. Umeona? Hapa nimesha zi-upload, so inabidi fanye transformation. So nikija katika structure, nikibonyeza structure, unaona hapa ndo unaona ile physical schema yenyewe. Hii column ya expired iliweka data type. Okay, yes. Na click save. So changamoto unakuta hapa inashindwa kuchange. Okay, ngoja tuje tu add one column. So njoo hapa chini, add one column. Click hapa at the beginning of table. Then click go. So column hii itakuwa ni ID, data type ni integer, then itakuwa ni primary key. Okay? Then unja kuchagua hapa inakuwa ni auto increment, unaweka tiki. Then na click save. Okay? By then nikija katika browse, now tayari kuna primary key ambayo ni ID. So ID now ni primary key. Nikija katika structure, ID ni primary key na ni auto increment. Kwa by default unaona imeweka yenyewe auto increment 1 2 3 mpaka huko chini. So unaja katika structure, then nakuja katika issued value hapo, issued value na click change data type to real. Okay? Na remove length, then na click save. Then issued value, of course data type haijabadilika. Okay, so nije katika browse. Okay, no problem.
Tuje kwenye kwenye insured value tuidelete column ya kwanza sababu ina data type ambazo ni hizi, ni text, ndio maana nakataa, so naifuta. Okay, by then nakuja katika structure. Okay, nakuja kwenye insured value. Okay, nakuja kuchange data type kwenda kwenye real, then naondoa hii length na click save. Okay, so ngoja katika structure now imekuwa double. So data type nyingine ni of course tayari kwenye police, of course ile katika browse police data type ilikuwa ni of course ile katika structure. Police ni varchar nabadilisha. Okay, data type just real. So length naondoa, then na click save. Okay, so na yenyewe imechange. Okay, so nikija katika SQL nikiandika SQL statement hapa, for example just kusema select yes, selected date format expire na format from table name ni sample insurance. Okay, so niki execute hii command. Okay, unaona ilicholeta date zimekuja zimeformatiwa vizuri, kwa maana yake format imeikubali. Okay, so kinachofuata ni kubadilisha jina la table. Jina la table limekuja kama jina la faili letu la Excel. So ukiangalia faili letu la Excel jina lake ni hili, sample insurance Excel, umeona? Kwa faili lile jina, yani lile jina la faili ndio linakuja kukua kama table name. So nataka tu change, so ndio katika SQL hapa nitaandika query. Okay, so alter table, then table name ni sample insurance, sample data insurance, then rename to insurance. Hapa na rename to insurance na execute. So utaona hapa imebadilika faster. Kwa sasa hivi now table yetu ni nini? Insurance. Nikiselect all data zetu ni hizi, so na ID na police na expire na location, state, region. So unaweza kuselect summation. So nikija hapa katika SQL, okay, so naweza kaandika hapa select sum. Okay, insured value. Okay, select sum insured value, then from table name now to change into insurance. Okay, then after then niki execute summation ni hii. Kwa sababu data ni data type ni real, inaweza kufanya summation. Kwa nini? Kwa sababu data type ni real. Okay, au unaweza ngasema select. Okay, select maximum. Okay, select maximum insurance value from insurance. Okay, is max. Okay, is max. So nikirun hii query, just run. Okay, ni hapa maximum value.